Hello? Yes. Sema Timi. Niko poa. So sitifanyi interview but fanya mtu wangu. This is a recorded interview by the way. So utaenda kuweka sauti kwa YouTube. YouTube, yeah. Okay. So hebu tuongezie hiyo collab yako kasi. How did it start to be? Ilikujaje mkafanya ngoma pamoja? First of all, Mr. Seed ni mse, I think ni mse alinijua kitambo. Yeah, ukianza-anza. Unaona, nikianza, ye mwenye, okay, ye alitoka before. Yeah, na Papa Godo. Papa Godo kitambo sana. Wakikuja mtani hapo Korokocho, hao ndo alikuwa ma-headliner. Sasa kama wasea tujui sisi tulikuwa tuna-opening. Yeah, yo time gospel ilikuwa big sana. Basi, wakina nani, hao na emoji wakikamu. Yeah. Sisi yani, siani inabidi tupige ma-opening pale. Mnawakatendrezia, hata watujui, labda walianza kutusikia baadaye, kuna wasa wanatesa nda hizi area. Unaona, saa ni watoka zile area za Huruma, Cheki. So, sana sana tukienda zile mambisi geto, ilikuwa na apenigi Huruma, ilikuwa na esambaya, bado ma-headliner kama kawaida. Anyway, fast forward kuna pia time fulani tulikuwa kile alikuwa Groove Award. Mimi alikuwa Groove Award fani ya kila mimi nilikuwa alikuwa Groove Award kuna tu kwa attend kuna hiyo invitation niliwahi. So pale bondani nikaendelea na wase wengi. Time ya kuishia mtaani tulipatana tena. Actually tulikuwa tunaenda njia moja. Na J-Farm nikawa drop kama nimeenda zangu. So yani tumekuwa tukibond yani tumekuwa tukipatana. Umekuwa mahari yani tu. Unacheki yani tumekuwa tukipatana na pia same way amekuwa mimi napenda mzee mwenye yuko humble. Mimi nafeel yani one of those people wenye unasiki kuna vile humility inakaa na ukweli fulani mzee ako down to earth ile ukweli si ile ya uongo ya kuchukua ya kukamchukua information ama kukamfanya nini. Sisi tunachapiana apart from music tunaweza tukabonga you know one or two things, family, business, maybe. Kuna time nili, aliposting demi yake kabla kwa wife yake, nika comment hapo, na blogger kwa ifanayo. Kwa nimegea na tu compliment flani ndogo. Wakasema unafifi ama. Yeah? Wakasema, bloggers walisema, unafifi ama. Wase, azim, kuna vile alikuwa nasema tu, ni mnajua zile headline mnawekanga mchana but so basically mmekuwa mabeshi tu yani. Basically yani ni vile sasa sisi sema si ni wale tuseme ati si tunashinda pamoja ama nini basi ni mse mwenye namjua unaona. Alafu kuna hiyo kitu mimi ni mgeto alafu yeye ni mgeto so mko tu kuna vile hata tukijua na tukiwa wasa wa big background places zinaweza kuwa different lakini script is more or less the same. Yeah. Unacheki so connection ama chemistry iko ina uzito sana. Je, collab who reached out to the other? Nani aliambia MC situfanye kitu? Je, collab nani ana Sid amekuwa ametumia ngoma kama mbili hivi. Urushe kavazi. Lakini due to some reasons singeweza kujifanya from vibe to maybe vile kuna kaa na nyinyi wenyewe vile mtaka kureceive kitu alafu naona sasa naangalia reason kama mimi alafu yeye tukitoa ngoma ifaikuwa ni kitu tu ya kawaida kwa sababu alafu wanapita inafaa ni kitu nikitoa Kingsley atanipigia simu niulize ni aje sasa unaona yani si ulikamu tulidu ngoma ikapita zi yani lazima ikuwe na kaipak flani so ndia lituma alafu vila li come through na hii beat ukasema hii lazima urukie man nilimwambia sasa hii ndio hiyo
sasa nikamwambia sasa uta ali come through na beat nikamjua sasa hata tutaweza together nili feel too fit nikaishia tukuwaste time mingi unaona tukafanya kitu vibe ilikuwa true everything ilikuwa iko sawa alafu si ni msema zetu anasikiza so yani si ngumu kufanya kazi unaona in as much as yani huo boy yani ako na wisdom hiyo ndio inapamba sana na wisdom ile yenye iko the biggest wisdom yenye na feel ni msee kujua msee kusikiza yani feel na msee kujua maybe strength yake na weakness yake naipata yes then msema zetu amesikiza alafu jo manze yani ilikuwa fire tuliproduce hiyo kitu manze jo ili bamba from the word go energy ilikuwa iko fresh tumefanya video na section ndio hiyo go fresh then kulize watasema ni wase nachanganyaje mambo ya sagodi na kila itawezekanaje kuna hii genre pia ti gospel kingeton sasa iko hivi first of all kuna brand yenye inaitwa TBT that na hiyo brand haijakuwa confined kwamba inafanya hip hop inafanya afro inafanya kapuka hiyo ni brand ya artist ni musician artist ako na freedom ya ku flex unaona hata kwa chuo tulikuwa tunafunzwa yani kwa literature na Kiswahili wewe uko na ukichoraisha yako au ukichora nini yako hizo matanakali na mamizani na etc uko na freedom yani uko na uhuru wa kucheza na maneno ndio zi make sense that's why yani uwezi tuelewa kuna zile perspectives za art sawa so hiyo ni moja kuna freedom ya kudo anything so long as ni uta entertain wase umekam na ubunifu na ni hatari una kill it hiyo ni one two I feel like regardless of wewe ni mse wa secular ama wewe ni mse wa gospel kuna you define factor that sisi wote tumecreatiwa na Mungu unajua difference inaweza kuwa labda okay huwa mkoka na huwa hajaokoka lakini pia uwezi tell kama ameokoka wewe unaweza taka tu kujaji ama tunaweza sema okay according to peer vile life yake iko na kitu na do definitely hajaokoka fine but tunacheki hii pia ni personal decision. Yeah. Hata kuna wase wengi wanafanya vitu unaishi life lakini unajua wenyewe sifai kufanya hiki kitu. Ni kama tu vile uko na wife yako mtaani kule. Sometimes temptation ni hatari hapa nje unasikia unajipata jo ulilemewa. Sisi ni viumbe dhaifu. Umetua ni mbaya lakini unaidu. Unaona? Sasa zile wife atajua una repent sababu unajua huyu yani huyu ndio yeye ndiye Mungu yani sisi tunataka nimlinganishe hiyo design but kuna vile si ujipata composition hawezi jizuia kufanya vitu vingine alafu hautaki pia kuanza kuenjoyisha God ati niaje wacha nimkoke alafu sasa tena uanze kurudi nyuma and stuff kuna vitu kibao ku fast forward hii kitu cheki hata kwa nini kwa Biblia mazejo Yesu kuna Jode mfulani kwa sababu alikuwa anasema ni poko alikaa na Yesu alimsikiza watu walikuwa wanashangaa jo mbona Yesu mbona na mix na masina lakini alikuwa na mix sababu anakushoniaje mimi sijakama hapa hivi sababu ya wasiokoka nimekaa kuokoa souls nimekaa kuadisia unajua nimekaa kuadisia namba ya wase wanasevika unaona yeah true haya cheki ingine sasa uanza kuniambia ni watu wangapi maybe wameshafanya vitu mingi sana kwa life na wameluzoka wanaona haina hata haja yani Mungu hata hizi ni fukifu unaona ameluzoka so hapa hivi kuna reason ya kusend hope kuna hope fulani iko kwa hii ngoma kuna msee ameluzoka analetewa ile design yake usiwai tense kwa kijaka kuna madangu jo time alikuwa na pray alikuwa na tupiga code fulani hapo hivyo anatuambia kata gine inaitwaje ivoni me lost yani inatrai tu kusema hata kama dhambi zako ni red kuliko black mzee yani jaja yani ni gracious wewe bora tu umeenda na ukarepent na unaimanisha unaona haya kwa hii story yote ni nani unataka
kuenda adi nani unataka kuenda kutumia yeah kupeana good example ni mimi of course yeah. Mimi umeona hizo vitu mnaandika kunihusu ni maajabu. That is the reason why umenipigia saa hii kuona nimefanya track kama hii juu wewe mwenyewe hata huku expect yeah. So kuna mseani ukikompare labda vitu ana doing na vitu zenye mimi mwenyewe na do as an artist unafiki zake ni pienga. Sasa tunatrai kukuoneshaniaje buda usiwahi mzoko mazeto wewe yani hizi zako zinaweza kufugivika. True. Na maybe si dangidu hiyo ngoma bila mimi ainge make sense kibao. Unanipata? Ama hata labda mimi ningeidu alone ainge make sense kibao. So lazima tuchukue wase wenye mabelievers na wase wamelizok na tu wabring pamoja for a course. Then the other thing wacha nikuulize kitu moja. Wacha nataka unijibu hii swali honest. Yeah. Pastor powerful ama pastor wise ama tu ule pastor mwenye unafeel ndio huyu ni mwenye anaenda kwa church kupreachia mabelievers wenye mokoka wako converted waanze kila mtu aingie kwa kona yake waanze kulia wakispeak in tongues ama mwenye ameishia club na anataka kuchenja wate wanakata maji wamesahau Mungu. Obviously ni mwenye anataka watu wame lost. Unanipata? Mwenye anataka watu wame lost. I feel like watu wanajua hii kitu but they would want to criticize. Yeah. Unafiki. It's natural. Siwezi blame mtu na si hatuwezi blame mtu sababu human mind is naturally attracted to negativity. Sasa zile utaandika huyu mtu aliendaga Australia akachafua show, hakuna mtu atakilikio kitu asome hiyo kitu. Lakini sasa zile utaandika Joe alifriziwa kwa airport ni kama alikuwa na drugs. Kianza kusoma hiyo kitu. Niliwaambia huyu kijana si mzuri bana. Kiki. Ndio hizi vitu. No. So hiyo ngoma tangeidu na labda David Wanda ama tangeidu na nani ingekuwa tu ni ngoma poa manzi hiyo una spread gospel fit. I want the same people wanaenda ku comment vitu fulani za ajabu area fulani tofauti. So acha sasa tubongezea radio. 2 years ago time kai ulikuwa unafanya radio. Na watu waliamini hiyo time huko unatoa ngoma kali ama kuna pasefyo tu fulani yenye ati hiyo time maze TV kuna vile kari yako ilichukua beating sa zile umeingia kwa radio vile umeingia kwa hiyo time ilikuwa kwa radio time kai I think from yes. From around yes. Adi tuwa katikati ya mwaka ama mwaka ikienda kuisha 3 years ago 2018 ya ilikuwa 2018 zoto tungeja radio kujoin radio ili ya yako musically ama ilikuwa na effects gani basically. So basically ilikuwa iko na side mbili. First of all kuna ile kitu ya excitement fiti alafu mimi kabla nikuwe msanii na kwa hiyo process nilikuwa na love ya kufanya kwa media. Unaona? Hata niliishia system na nikasoma mambo za media and journalism. Ulienda kusoma wapi? Buda hizo nitakuchapia chini ya wapo. Sawa. So hizo nilizichoka. So hata nilikuwa na love ya kufanya kwa radio hata before mambo ya kufanya muziki ilikuwa iko kwa mind yangu na nilikuwa naipenda tech. So sasa zile hiyo opportunity ilitokea na niliapproachiwa niliona hii ni opportunity fit. Alafu tena ni naweza semaje ku try vitu fulani tofauti pia. Alafu hii ni kitu manzejo nimechopia hebu kukoaje vitu zinapenadi area so advantage ile naweza sema nimetoka nayo hapo ni ama yenye nilikuwa niko nayo hiyo area ilikuwa ni hiyo experience. Yeah. At least nafanya kitu nimesomea profession ya mine number one watu hawajui hiyo. Then the second thing pia kulikuwa na hiyo love and passion. So hiyo ilikuwa ni advantage yake. And then definitely connections and stuff kuna my investment niliwahi 1-3. The other side is now as an artist I think as an artist as a brand inafaa ukue uko scarce. Nanipata?
Now, ni kama tu hata ngoma kama ni kali ikipigwa sana kila saa inabo very fast inahitaji tena utoe ngoma nyingine ina wii kama ina mass kwa hiyo. Unaona? Yeah. So the more say anakusikiza inamaanisha uko available unaweza kusikiza anytime. So wacha nisikize kitu kingine wewe unajua utakam through get a plan. plan yeah. Yeah, so hiyo part naweza sema ili gusa kidogo. Mhm. Yes. Brand wise. Yes. Also ilikuwa. So ilikuwa in too much supply basically. Yes, ndio that's the right one. Yeah. Mhm. Yes, so hiyo ndio nika feel. Itakuwa tricks as in brand wise I'm not being fair to my brand. Haikuwa story ndio. No manuk. Akwanti ndo. Buda ibudu chapiane wewe uniambia ngoli yako. Holy shit ni story ado. Bizi. Mimi najua wako na kanja wase vizuri. So. Haiko story ado. To me first of all tu vile nimekwambia it was all love. First of all ilikuwa ni kama family unajua. Mule ni mse manzejo ni mse tumefanya naye vitu hata from back then. Yeah. From way back kama bado ni more sound as an agency kuna mm-hmm. vile they were hiring artists unajua vitu mob tu unaona na bado tukagrow kama familia na mapros. The main thing actually inaweza nikasema ni hiyo tu being unfair to my brand. Yeah. Hiyo tu ndo sana because unapata first love. Nini mulinijua kwanza? Kama mimi as an artist. So hiyo love ilitokelezea hapo. Ndarudi pale hivyo kwa relationship ya wife then. Mostly tukikatia mdem sio wase wa fiti. Tunakuwa wase yani tunanyongonyea yani sio wase wa tunakuwa hata vulnerable unanipata. Yeah. Tunakuwa on time. But the moment you girl dem unamwai nini hata taku umekitoa sasa kwa kijani. Madara unakuwa tu unaona unasahau ile kitu ilifanya u girl dem akakupenda ka fall in love ama vile ukamchase tu yani unaona it is the same way between you na vile fans wako wali fall in love na brand yako. Yeah. Sasa saa hii so tumekupenda so unaweza tufanya vitu vingine sasa then you are giving us option ya kupenda mse mwingine mimi yako anaanza kukutoka because sasa unanipata. So yeah. Would you ever consider going back on radio ukipata tu chance nyingine? Hiyo labda nikikuwa mzae as in uko ma 40s 50s uko sasa nimemaliza yani nimemaliza kutesa fiti na kuteseka. Unaona sasa naweza nikaingia na ni advice wase kama mzae unajua sometimes uki advice mtu kama kijana mse kuna vile mseme anasema sasa useme nini kuna kitu mingi sisi tumeona so sometimes sisi tunaweza tuka advice mtu from perspective ya kusoma ama perspective ya pia kupata advice kutoka kwa mtu mwingine unanipata ama kuona mapitu ama nini na nini but ukiwa mzae yani kuna ile experience iko tu natural. Yeah. Juu umeona hiyo time ikifika hata na kwa tu na show yangu fiti nasema hii yani na bongesha mavijana wenye walikuwa age yangu sasa wenye wako age yangu 10 siko nanishika. Yeah. Kio fulani fiti na wachapia nini you know vile ma merits na demerits ya kufanya vitu fulani sasa hiyo time. Haya, hebu sasa tubongezie genge tone. Yeah. Ninyo ni kwa industry. Mna feel pressure juu yao mavijana cause nachikiata wewe kuna ngoma ulitoa na kina Bundo Daro nimesahau title. Yao mmevaa ma uniform. Yeah. Mna feel pressure juu yao vijana vile wamekam. Juu sahii kuna difference yani kuna sati hawa wasanii wapya wanaitwa watu wa Gengeton. Mhm. Then kuna wasanii wasali kwa industry. So kuna pressure yoyote hizo vijana wamekuja na ubaya alafu au tena wachezi bana wanatoa tu ngoma leo tena ni... Okay, so first of all I wouldn't call it pressure. Mm-hmm. Mimi kwanza niliangalia kama blessing. Unanipata? Yeah. Sababu kuna time manzee jo
hapa Kenya ukianza kuuliza ati ukiingia ulize the best hip hop artist, male best hip hop artist, utasikia atakwambia the likes of labda mtu atakwambia AY, FA atakumishonia hiyo Jesse Fid Q na nipata. Ukiingia zaidi utaniambie top 3 male artists, utapigwa labda Chameleon, upigwe Bebe Cool, upigwe Apas. Ukiingia Kenya umeponya hiyo time, yani useme nipatie top 5 male artists, yeah. Utasikia ameanza na Lil Wayne, ameanza sijui na nani, because market yetu ilikuwa iko open. Yeah. But kuna vile tulikuwa tunapata competition fulani ambayo to some extent ni unfair kwa mafan wetu, sababu kwetu as in from mafan, sababu utapata kenye wanageiwa ama kenye naingia sana ni mziki ya nje. Nigeria utagri na mimi kuna time iliko medominate kuma za majuu, but sasa vile hii mziki ingine ili come through nili tingi kama blessing, because ilikuwa nakuja natural. Hakuna struggle yoyote ya kuweka kwa quality ya tiweke kwa quality ya video, yeah. Ama quality labda ya audio, unanifata. Mm-hmm. Ni vibe 250 na hika na watu wanaipenda vinachoro. Hivo, mziki ya Kenya ikapewa life ile na inafaa. Kijana ikarudi sahi na tesa mbaya. Inatesa, sasa mziki ya Kenya ni nasizo. Unanifata, vinachoro. Maybe kuna wasee wanaweza iteki hiyo design, but mimi niliiteki kama kitu fulani fit. And then the other thing pia nikiangalia, nilikuwa tu nishasema brand Timothy that is an artist, is a musician, na nikakwambia kuna freedom fulani artist yuko nayo. That's the reason why utapata sema experience amefanya kitu, labda hii ngoma itaanza na chorus, ingine itaanza nayo hii time nyingine, unapata mseme flow yote hakuna chorus, hakuna mahali ati imeandikwa ngoma inafaa ikue hapa hivi na hivi. Okay. Na si brand ati iko confined kwa ati sasa ni kapuka, hii ni genge ama nini na nini. Yeah. Na furahi sana na pia naitiki kama blessing kwamba Mungu hiyo kitu amenige naweza nika dunda kwa track yote. Yeah. So if mse amecome through, you know mimi kufika mali nilifika, though siko mali nataka kukua na siko mali nilikuwa, na give thanks sababu step, kuna mse alinitoa wana kanipeleka ingine, nikatoka hapo nikaingia lazima. So sasa zile napata approach kutoka kwa mse na naicheki, naona hii more or less ni kama tu situation yangu sometime back. Kama mimi naweza weka voice yangu hapo na labda mse ione kama blessing, then why not, unajua. So unacheki, for example, kuna ngoma tulifanya inaitwa 2x2. Hii ngoma ilikuwa ni ya DJ anajiita Jones. Yeah. So, misikia, yeah. Hiyo time niko UG, amenitumia pia tracks, amenitumia track, lakini sasa kuna vile sikuwa nakaa mji karibu, nilikuwa nafanya mashughuli, lakini sasa unashiki vile alikuwa ananiongelesha, alafu na hiyo pressure alikuwa ako nayo, alafu ukitekipia Kenya na du, kuna vibe fulani ya roho safi, unajua. Nika come through, nika izeti, why not? Sisi anoyo, sisi wee kama sisi fanya nini. You never know. Maybe wewe tu ndu ulikuwa, unajua vitu zuwa penikivi different. Maybe wewe ndu ulikuwa kue, ndio hiyo ya mtu fulani. Alafu umeilenga. Nona? Yes. Ime notice unajaribu kuingia sana TZ sana. Maybe you did. Ime notice hizi, kuna ngoma tena unaenda unashutu kwa TZ. Hiyo reception imekuaje? Kwa zaa reception yao of music itaana TZ, to be honest. Kuna time ilikuwa piti, but pindo uri ngoma zao mo. So reception imekuwa in terms of kujaribu kupenetrate hizo market zingine kaa TZ, for example, lama EG. Yeah. Swali fiti. So, for example, place kama UG. Yeah. Place kama UG, naweza sema pia, naweza shukuru Mungu pia sababu mziki yangu na yao haisezi mbali sana. Yeah. So unapata walikuwa wanajua mziki zangu. Nikiingia pale hata, ni vile sasa, for example, Kasabuni ilikuwa mpenya sana na tunakubali yenye ilikuwa nimefanya na kansu. So unapata hii Kasabuni, sasa si mimi kwetu inamaanisha place yenye nimetoka na place yenye tunastay. Kwao inamaanisha kitu different yenye pezi sema hapa hii. Yeah. No. Inamaanisha kufanya kitu fulani different. Yeah. So ngoma pia ilikuwa inaenda sababu ya hiyo kitu. Unaona, alafu ina bamba na ni ngoma fiti. So na get kwangu haikuwa ni kazi ngumu sana kwanza kupiga intro, because unapata kuna ngoma zilikuwa zimetu fiti hiyo area. Ilikuwa tu ni kama nafanya kitu right kuendelea sasa kualetia sasa brand yenyewe. Okay. Mimi hapa kunisikia. Ndio hiyo sasa.
ndio umeanza kusukuma brand na ile kusukuma ngoma na sasa kusukuma sasa brand ile sasa ndio inaleta hizo ma product unacheki so hiyo area iko ati ni heavy sana so tukiingia saidia TV unacheki in as much as kinaweza kusema music ni universal language but unapata kuna vile lugha yetu na yao kidogo sheng ni na nini inaweza kucheza yeah but ukipata vibe naweza sema ukipata wewe ukiangalia hata wasanii wenye tuseme wanapiga Kiswahili sanifu from east side yetu wanadu poa sana kwao sababu wanawaelewa the only problem na and of course pia hizi zenye unasema genge sio zimeingia nimekuwa hapo na nimesikia ziki come through zinachezwa na kama kuna hii time ya ngoma ya takataka ilikuwa iko pale na inapigwa on replay ikiguzwa kwa club inakuwa ni noma unaona so ukipata pia vibe ni fiti na naweza sema reception ya ngoma ni fiti ni vile tu una wasanii watu wanajua ngoma utapata watu wanajua ngoma lakini hawajui jina msanii because ngoma sasa hivi ile kuko ngoma inaenda utasikia ngoma Instagram na mtaka yuko wapi ataiona kama ni vibe fiti atakuwa anaisikia unaona so msana anasikia ngoma anajua DJ anacheza lakini at least brand inahitaji kuwa iko visible ndio kitu mimi utai kuseti because pia Kenya na film brand yangu imeingia kila chuom tunataka watu wetu waende group of schools lazima tuendelee kuongeza demographic ya wase wanatusikiza unaona na ukiendelea kama msia anajua ngoma then take advantage muoneshe mimi ndo mwenye hiyo ngoma then unaweza kaenda ukaperform you know unaweza kufanya vitu vingine haya tubonge kiasi ya corona wasanii undado na masho tubione tuulize tu kweli una survive aje juu sasa hivi unapiga show sasa hivi nenda 2 months ama 3 months buda ni 3 months na ile kitu inauma sana ni kuna madozi ilikuwa zimeingia lakini sasa lazima kuwe polite jo lazima urudishe jo because come through buda show zenye tunaenda gashow kulipa deni yani kawaida ilikuwa iliingia sijui lini hata uwezi kumbuka wewe unaishia show kuna hizi do zenye zimerudi unaona but okay imepata wasa vibaya hakukuwa na notice and stuff but mse mwenye yuko normal at least lazima kuna vile unajua kuna you semekanaka wase wenye lika make it before sisi wenye wako na wisdom wako wise kidogo walisemanga the best way ya kupredict future ni kucreate it unaona sasa future yenyewe the beauty of it is that hatujuangi ni nini inakaa lakini kwa mind yako unajua kuna kitu inaitwa emergency kuna kitu inaitwa accident that's why kuna kitu kama insurance manishika kuna kitu kama insurance sasa wewe unajipangaje kama kuna kitu kama hiyo lazima uko mbele kunaweza kuwa kunaona unaona so kuna ile una setting inaweza kuwa emergency mada inaweza kupigia masejo kwambia sijui pressure imefanya nini unaanza kudunini unapata sijui nini imehappen ukishakuwa wewe ni msemgiki na wasio na kuangalia hata kama uko na miaka pienga lakini jina kidogo trick kuna vile watu wanakuangalia unaona haufai tena watu wanakucheki alafu oya tunaenda kuingia kwa simu na wewe ndio Moses Mangete unafucha hiyo machi yeah unanipata so what I'm trying to say is kuna tu vile unaweza kuwa umejipanga kidogo kwa emergency kwa hivyo mbele of course hii corona imekaa mikaribu plans yeah. Unaweza kumpanganiaje hii nitasipi hapa hii nataka ku build hapa nataka by this time niko nimemaliza hii na hii yote ni do so itakuwa imeharibu tu plan juu utaduaje utaangalia ile necessary utaseti ile nyingine za kwa pending but all in all ni kitu tenda kupita ni challenge tumehandle vile iko tunasema ngajaja anapatiaga the hardest battle kwa the strongest soldiers wake na ndio hii hapa hivi so naona tukivuka tutakuwa tuko level nyingine the thing is nashukuru Mungu that kuna product ambazo ziko nje zenye wasee wanapenda
tuko na ma digital platforms ambazo wase wana download, na shukuru mafans wana wana support fiti na wase wana lead from Tidal to Apple Music to Boomplay to Brundo, tuko na marine back tones and then YouTube pia na cheki and then unapata pia nimeblessika pia kwa basada wa gym flani, najua Hyatt Fitness lazima ina come through. So unasikia fiti bado naweza nikaingia nisipoteze nisipoteze shape na bado pia anacheza fiti. So ingia tu kidogo naweza basically. Naweza? So unasema bado kuna zingine zina kuna pesa zingine unaingiza tu kidogo kidogo bado unaweza unaweza survive tu basically. Definitely and then pia unacheki music is like any other business, unaona? Na kuna kwa na low season kwa business, any other business kuna low season na high season. That business, yeah. Lazima uko prepared for low season. Yeah. Bila unafikia fiti sa zile kuna high season, lazima pia time ya low season unajua vile unadu na unajua high season itakama, tuta enjoy. Nanifata. Inamaanisha aje. Lazima uko na some other businesses ambazo ziko kando. Tuwezi tukaongelea saa hii. Wenda ndio unafanya pamba. Unaona, so kuna mavitu zingine bado zinapenapen, unajua, sababu kuna saa zingine, hiyo biashara ingine itajio mziki, support, kuna itajio mziki, itajio. So, ni hivyo, ni kama, unajua, ganji pia, lazima i flow mtu wangu, lazima suimo machi flow ndio. Yeah. Haya. Acha sasa tubongejea ma relationship zako, Timi. Na tumebonga sasa 30 minutes na bonga tu zaidi niwe. So sasa para kushtresi kulikuwa Rosary sababu mwa Ebru ule alikuwa Ebru wa Nairobi Dice je inaitwa Hustle Goddess. So hebu tu show. Watu kwenye huko nakaa player mbaya sana. Adi manze sijui kwa nini manze naweza tu nini kitin vile buni advice manze. Wewe ngumu hata kuna golden plan msanii nilisikia akisema kwa interview plan ati manze jo uni mpe aizi mpeleka kwa madake. Sasa mimi nashinda jo mada nataka template gani? Hebu niibie siri. Nisema natakikana kuyaja kwa kipara. Zizi. Sasa alikuwa sema uko na matatu ama dredi. Hapa? Sijui tu reason lakini mbona nadhani watu kucheki ka player lakini. Okay, maybe sabia. Sabu lyrics, unaona? So kuna vile unaezaandika, wacha nikwambie kitu moja, uta agree na mimi that majuu kuna gangster rap, si ndio? Yeah, iko wote wa gangster nini, unacheki mpaka msanii anakaa na ile mask ile Marvin unaona, wanaenda na extend ya kuwa na gang. Yeah, huo ni tag in real life. Zizi ni lakini kuna ile inspiration na nipata, kuna vile unaweza music I feel like inakuwa njia ya ku express either culture, you know, feelings ama passion ya kitu. So mimi yangu naiangalia kama most of the time ni waka na reflect culture. Sisi ni vio za jamii. Sasa mimi na, for example nikikuimbia kasabuni nataka uone culture. Kuna mtu yu uptown ajui hata nini, ajui hata kuna kuwadoneshiki kwa kejaru moja, ajui. But through hiyo ngoma na mso culture, kuna wasema zeyo wewe uwezi piga raundi vile unapiga raundi hivi. Sio kitachukuliwa kama hujatoa hata dola. Kuna culture na kusho. Lakini wewe kuna mtu ataisikiza aone huo ni mimi. Yeah. But mimi kama actor nafanyaje? Lazima nikuletee na hiyo feeling na hiyo hisia uchekio design. So I feel like mostly wagani lyrics. And then Kingsley, yeah. Ukitaka kudeliver, uwezi sema ndakuwa na unacheka. Yeah, true. So nikikuletea lyrics ya huo Batman, lazima natokea ki Batman. So I feel like maybe ni lyrics na deliver. So hii perception yako ya wasee wanakuona kama bad boy ni image tu ya ku ama unasema aje? Kuna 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 k
wewe ni mjanja mbaya sana. Wewe ni mtu wa ghafla inafaa ufungize kakitu. Kuna vile unatengeneza swali nimeshika. Sasa ambapo unasema wewe si vlogu kupatia ka bad boy. Wacha nikushoe kitu moja. Mhm. Unaona vile soja anakwenda kwa job huko. Mhm. Ana shoot kama ni kunoma, ana shoot ni akirudi home kwa wife. Mhm. Ana mgei ball. Ati mgei ball anakuwa father. Yeah. Anakuwa husband. True. The same, mimi ni the same. Unaona hiyo kinyo iko hapo hivyo nje. Hiyo ni kazi. Unaona? Na watu wanataka kuiona hivyo. Mm. Na sisi tunataka kuiona hivyo. Na mzee anakupenda maybe. Kwa inatoka vilini. Unajua naangalia kama na deliver fit. Yeah. Unaona? Hiyo character, yes, this is the best explanation. Hiyo character ni beba poa. Yeah. Usiona unaweza chukia mtu kwa movie mbaya. Mm. But unaona green light ako hivi. Mm. Inamaanisha amebeba hiyo character fit. So mimi naishi hivyo. Kwanza watu kwa karakta ya mabad boy yenyewe huko watu watima sana huwa watu sijui nini but ndio type 2 ni mtu pole tu yani. Yeah, unabeba tu hiyo character fit sababu script inasema yeye hivi. Yes. Sasa kama muda mimi kama singekuwa hivyo labda kuna ile na singekuwa nimepoteza maybe kuna show sikiza mimi kuna show yenyewe napata sababu set iko popular sana lakini energy iko right. Unajua nikiingia ni infection. Hata kama uko unajua ngoma utasiona. Utajua utachangamka. Yeah. Utachangamka utaenda kuicheki ama kuipiga. Nilishia Australia na siati kila mtu alikuwa ananijua but from that time yani kuna ile vibe anasikia joa. Yeah. Mwanipata eh. Na hiyo ndio kitu yenye nimelani sababu ni kama I don't take it for granted. Kuna place ndaishia na ndajiintroduce to fit na jina zangu za kitambulisho. Unaona yeah. Because ama nitajintroduce vizuri tu because he assume kila mtu anamjua. Unaona? Now, nikipanda stage I believe that the next gig your next gig depends on this current gig. Yeah, so lazima deliver. Manipata kuna ujui nani kwa crowd? Eh, msaidie sema eh nilikuwa ile gig but unaona? Yeah, ule mtu alitafuta kuliko headline na umse inafa. Huu ndio huo mse. Eh. Yeah. Eh, yeah, so ndio hivyo mtu wangu. Mm. Haya. Sasa ile mwisho tumefunga kuna so future projects hebu tu show ya future projects una wapi na nani? Bado una plan kudungoma tena na OTJ? Zoom ni dungoma kitambo, wembe ni ngoma ya probably 5 years ago, 4. Si probably 5. Buda leo mna kibiza. Eh ndio bwana. Kama na ngoma inafaitoke kila wiki. wembe ni ngoma ya 2017 ikienda kuisha. Sasa after before the release ngoma yetu will be okay na tena. Ah. So you ni na producer gentini itakuwa inakuwa almost 3 years. Ah. Eh, na definitely so we do the future project kimalizia like so who are you planning to work with? Ni kwa lovu gani utaangusha tushangai ala? Tutasikia ngoma yako na sauti soul. Okay, so first of all, mm-hmm. Na feel ulikuwa inaweza wakina nani inaweza wakina anybody mm-hmm. So mimi nimse na pitisiki in element of surprise niko la mkubwa unafuata saa hii sana Avril ndio vile mjafanya na kazi Avril ulikuwa ganeko wele yeah but ile ilikuwa na wasanii wengi so una try suggest kufanya ngoma na hivyo ndio vile mkompyuta na ofisi wote kufanya ngoma na na Nikola Bogari utaangusha tushangae ala. Okay. Mimi nataka mimi mange ndio sistema kuda. Ni vibe volumenisho ni vibe hiyo ukikuta okay. Mangoma ziko. Eh and mangoma ziko na I believe timing kuna yani timing ndio ukipata timing right. Timing waga ni moja critical sana. I'm saying to say waga wana ignore lakini ni muhimu. So for example drop to sometimes ngome inaweza kosa ku survive fit kiasi juu haiwezi ni sababu ime drop time si yake time mbaya na nipata yeye sasa umeimba labda kuhusu mikuna na imeshika labda sasa mikuna saa hizo pia amefungiwa ni corona imeshika na nani na Waiguru inakuwa ni tricks no as in hypothetically speaking mtu wangu but what I'm trying to say is mimi ni msee wa element of surprise. Ni kama sasa hivi nianze kukuambia
ingine kama naanza kukupatia strategy zangu za bii. Ni noma sana wezi. In public mtu wangu na vile nyenye mnakoga na headla. Hai kwanza tumebonga tu kama mabest. Hai tumebonga tu kama mabest. Ile headline inaenda kupigwa. Hii inaita kwa in interview tu ya kawa. What is interview amshana? Ni interview tu ya kawa jangoma tu just stuff. Najua lakini kuna line flani utatoka nayo hapo upandike hapo. Nitakutumia link check. Sawa. Ah, niwashukuru bro. Anytime. Nitakutumia link. This story na app kesho asubuhi. Nitakutumia link kesho. Poa. Sawa, ina noma. Shukrani sana. Haya.